Bwana Yesu asifiwe wapendwa watazamaji. Majina yangu naitwa Janerose Khaemba, natoka Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia. Leo hii ikiwa siku ya 13 mwaka wa 2024, nimetunukiwa nafasi kukuletea neno la Mungu. Neno la Mungu leo linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Jambo hili limenitia moyo na linanikumbusha mambo mengi ambayo inafaa nikutie nalo moyo ili usikie kuendelea katika maisha yako. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Jehova ananena pamoja nami ili nikanene pamoja nawe. Na hapa Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa ananena na wanafunzi wake. Maana alitazama wanafunzi wake, akaona mawazo yao ni mawazo ambayo ni ya kusahau. Na hata leo hii nataka kunena na wewe nikijua mwanadamu mambo mengi yamechaa katika vinywa, mambo mengi yamechaa katika mawazo na katika akili zao. Mara nyingi ni watu wa kusahau. Ya kwamba Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, akinena ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ninajua ya kwamba moyo safi uko katikati ama uko miongoni mwa watakatifu. Na kuna wale ambao katika ulimwengu huu wamechaa mambo maovu, wamechaa katika vinywa vyao dhuluma, wamechaa katika vinywa vyao kila aina zote za laana na madharau na machifuno. Kuna watu ambao wamechaa hata matukano katika vinywa vyao. Lakini hapa Yesu alikuwa anaongelea mtu ambaye ako na moyo safi. Ninajua ya kwamba mwaka jana uenda umepitia mambo kama haya. Umekuwa ni mtu wa kukecheli wenzako. Sasa hivi tumefika mwaka wa 2024. Ninakuomba ya kwamba mpendwa mtazamaji, iwapo utalisikia neno hili na ukubali kurekebisha na ukubali kuacha njia zako mbaya na ukawache matukano, uache mafikira mbaya kuhusu wenzako. Wamerejea katika njia za Bwana, wametii sauti ya Bwana na kushika maagizo yake. Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake akisema ya kwamba wenye moyo safi peke yao ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa, kuna mambo ambayo inaweza kukufunga. Kuna sheria za kidunia ambazo zinaweza kukufunga. Kuna mambo katika kinywa chako inaweza kukufunga ikasababisha ukakosa kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini siku ya leo badilika mpendwa, achana na kukecheli wenzako, rudi ukawe mama mwenye upendo, kuwa mse mwenye upendo, kuwa kijana mwenye upendo, na hata moyo wako utatakasika kwa damu ya Yesu. Yesu akaendelea kuambia, wakati unaruka unasome mstari wa 12, inasema ya kwamba heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Eti furahini kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Baada ya kutunza moyo wako wapendwa, ninajua watu watasema, ninajua watakukecheli, utaitwa majina ya aibu. Lakini kile ambacho unakumbuka ya kwamba unautunza moyo wako. Wakati unautunza moyo wako, ninajua ya kwamba kuna hasina yako mbinguni. Na ninajua jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Maana wengi ambao wametii sauti ya Bwana ya kwamba wanapitia katika mateso, lakini wanastahimili katika hiyo mateso. Maana Biblia inasema ya kwamba licha watakudhihaki, licha watakudhulumu, lakini jua vizuri ya kwamba katika ulimwengu huu unaishi maisha magumu, unaitwa majina ya aibu, lakini kunalo jina ambalo Bwana anaandaa kwa ajili yako. Kile utakachokifanya ni kutubu kila wakati na kukataa dhambi na kuachana na maovu, umrudie Bwana. Achana na yale mambo ambayo unajua ya kwamba inaweza kukuondoa katika utukufu wa Mungu. Na ninajua wewe mwenyewe unaelewa vizuri. Mwaka jana ambao umepita mpendwa, ninataka kukuhakikishia ya kwamba yale yote ambayo Mungu wake kutendea, na wewe ni mwaminifu na moyo safi, mwaka huu unaenda kutendewa na Bwana. Kwa hivyo usikate tamaa. Mwaka huu ni mwaka wa urejesho na ni mwaka wenye baraka. Kwa hivyo sikiliza Mungu anasema nini katika maisha yako. Sikiliza Roho wa Mungu anazungumza nini katika maisha yako, na usonge mbele na huduma ambayo uko ndani mwako. Kama wewe ni mhubiri, endelea kuhubiri. Usisikiliza watu anasema nini kuhusu kazi unayoifanya. Maana kile ninajua, kama wewe ni mwaminifu, unatenda kazi kwa haki, hautaaibika wala hautaangamia, na hiyo huduma haitatoka ndani mwako. Lakini iwapo uenda unahubiri kwa kukecheli, unahubiri kwa sababu ya biashara, ninataka kukwambia ya kwamba hautasonga. Mpendwa, ambia watu ukweli, watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu usiponiambia, licha unaweza kuwa unanisaidia, lakini hautanieleza hii ni dhambi ninafaa niachane nayo, hautakuwa umenisaidia.
Wakati utanisaidia, niambie nitupu, niachane na dhambi. Ambia watu ya kwamba Yesu yuacha na anakuja na uchira mikononi kumulipa kila mtu na kazi aliyofanya. Ambia watu watupu kwa sababu dhambi imekuwa nyingi, dhuluma imekuwa nyingi. Watu wanadhihaki wengine. Na hata ninaona ya kwamba umwakikati wa damu umesidi. Wacha nikwambie mpendwa, wewe mtazamaji na wewe mhubiri mwenzangu, kile unahitaji kufanya, ambia watu watupu, ambia watu wakeuke. Wacha kupembeleza dhambi mpendwa. Hata ukinipembeleza mimi nikiwa mwenye dhambi, hauna pingu ya kunipeleka. Yesu akasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie, ubadilishe mawazo yako, ubadilishe mienendo yako. Kama ulikuwa mchoyo, uchoyo ibaki mwaka jana. Kama ulikuwa msherati, achana na usherati, maana Yesu yuacha. Tubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na anasema ya kwamba wenye moyo safi peke yao ndio watakaa pamoja na Bwana. Kwa hivyo tunza moyo wako, tunza mawazo yako, tunza huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako, maana Yesu yuacha. Bwana awabariki sana. Bwana watende mema mwaka huu wa 2024. Wacha ukawe mwaka wako wa mafanikio. Lolote unalohitaji Bwana anakupa. Kwa hivyo shuka, utetemeke mbele za Bwana, naye Bwana inue maisha yako. Nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninashukuru, ninakuinua, ninakuabudu, ninakutukuza kwa sababu ya ukuu wako. Bwana umekuwa mwaminifu tangia tarehe moja kufika tarehe 13 hii. Jehova umekuwa mwaminifu kwangu, umetenda mambo makubwa. Umeinua maisha yangu, umeinua na hata moyo wangu. Ninashuka mbele zako Adonai ili ukatakaze moyo wangu. Moyo ulioko ndani mwangu Jehova, uenda kiburi kinaweza inuka, kisababisha nikoze utukufu wako Bwana. Ninaomba unisamee. Uenda matamshi mabaya katika kinywa changu. Yesu, ninakuja mbele zako. Nisamee na unitakate ili maombi haya kakubalike mbele zako. Ninainua watu wako mbele zako, nataka ninene baraka ya uzima mwaka huu 2023. Bwana ukatembelee wa mama waliokuwa wameishi kwenye shida na matatizo. Ninajua ya kwamba ndoa zao zinapona na wanaenda kuinuliwa mwaka huu 2024. Natamka baraka juu yao, maana watoto wao ambao walikuwa wamekataliwa wanakecheliwa. Ninajua majina yao inabadilishwa sasa katika jina la Yesu, na nena baraka juu ya jamii zao. Endelea kuwatembelea na kuwakuza. Wale wasee ambao wamekosa amani, mwaka huu wanapokea amani na furaha ndani ya mioyo zao katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya vijana, na wainua mbele zako. Neno lako linasema vijana ni wenye nguvu, na watakao teka ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu. Na nena baraka juu ya vijana hawa Jehova Mungu. Baba, wafungue macho wapate kuona mema ambayo unaandaa kwa ajili yao. Ninawafunika kwa damu yako na kuwasunguka na wingu la moto. Wacha ukuta wa Roho Mtakatifu kashuke na hata kutawala maisha yao. Asante kwa sababu hakuna kama wewe. Nakabidhi watoto wetu mbele zako Bwana, watembelee. Kila mmoja wakuze na hata ukawainue. Wachase na nguvu zako Adonai. Maana kuna silaha sitakazo inuka kinyume na watoto wetu, ambazo sitafaulu, maana vita si vyao, vita ni vyako. Utawapikania na ushindi utapatikana, e Bwana. Asante kwa sababu ya kanisa ulilonipa. Na inua kanisa la Ebenesa mikononi mwako. Wewe ni Mungu uliyekubalika na uliyekubali madhabahu yako yakajengwa mara pale. Nataka ninene baraka, nataka ninene uzima katika madhabahu yako katika jina la Yesu. Bali kwa mamlaka na nguvu ambazo umenipa, ninashika mateka kila falu meza giza, mnyandamo zote, miinuko ya mapepo na machali na umwakikati wa damu. Ninateka nyara zote, ninabomoa, ninazielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Anga zote za magonjwa, falme za giza, misukumo ya magonjwa ya pressure, typhoid, brucella, ninakataa hizo falme, ninazielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Baba, na nena damu ya Yesu inasingira kila nafsi na kila roho. Unabariki watu wako na kuwainua. Walio wagonjwa Yesu kanyoshe mkono wako kawakuze. Waliofunjika moyo unawapa matumaini. Asante kwa sababu ya studio ina ikabidhi mikononi mwako. Baba, tuonekanie kila wakati tunapotenda kazi yako. Roho Mtakatifu, shuka na kuonekana. Tamalaki kwa sababu wewe ni Bwana. Naombea hata mume wangu Jehova, mtembelee. Watoto wangu Baba, watembelee. Wakuze na hata ukawainua Adonai. Takasa na hata nyumba yangu na damu ya Yesu. Asante mfalme wa falme. Marafiki zangu ninawaombea, Yesu watembelee na hata ukawakumbusha ya kwamba
naendelea kusimama pamoja na kazi yako katika jina la Yesu. Natangaza wingu la moto, wingu la utukufu linasingira watu wako. Mwaka huu 2024 waliokuwa wamefungwa wanawekwa huru na wanafunguliwa katika jina la Yesu. Bariki kaunti yetu ya Trans Nzoia, ukabariki na hata viongozi wetu, ukawape hekima na maarifa itokayo juu mbinguni. Asante mtakatifu, pokea sifa maana hakuna kama wewe. Uhimidiwe na hata uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Papa na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana watende mema na Bwana awafanikishe. Wote ambao wamekuwa pamoja nami kusimama nami katika huduma huu mwaka wa 2023 mwaka uliopita, ninaomba ya kwamba mkaendelee kusimama pamoja nami, maana kasi ya Bwana ingalipo na inatakikiwa tuhubiri neno la Mungu likafikie wengi. Bwana wabariki sana, maana mmekuwa baraka na ninajua ya kwamba mnaendelea kuwa baraka mwaka huu 2024, nami ninaomba ya kwamba Mungu akasiti kuwabariki na kuwainua. Asante ndugu wetu Bernard Barasa, Mungu akubariki, Mungu akuinue pamoja na jamii yako, akupe uzima, akufanikishe kwa lolote ambalo unahitaji. Bwana anaenda kukupa. Na dada wetu Margaret Gracha, Mungu akubariki sana. Mama umekuwa wa baraka, naye ninaomba baraka siche juu ya watoto wako, katika ndoa yako, katika juu ya mume wako. Bwana akubariki sana na abariki biashara yako. Mungu akufanikisha unapotoka, unaporejea. Pamoja na dada wetu Mary Asula, Mungu akubariki sana dadangu. Umekuwa baraka mwaka jana na ninajua ya kwamba unaendelea kuwa baraka. Mungu akuinue, Mungu akuchase na nguvu zako, na wote ambao wamesimama na wameshiriki pamoja nami katika huduma huu mwaka jana, bado ninawakaribisha na neno la Bwana linaendelea na neno la Bwana litahubiriwa ili liwafikie mataifa mengi, na ninajua moyo mmoja ukipona utukufu na mrudia Bwana. Bwana awabariki sana mnapojiandaa kutenda kazi hii pamoja nami. Bwana awainue.